Siogopi tu. Washago anapigana tu akina pombe na mimi sina kazi. Siku hizi siogopi. Siogopi. Aki. Nimeboeka na kuona nis. Aki za Kenya zinabo. Lutanala la kila si. Siogopi. Ukienda kutafuta kazi, boss lazima alale na wewe. Siogopi. Ujinga. Kenya ukitaka kazi lazima utoe kitu kidogo. Hii Kenya yetu siogopi. Siogopi. Hii Kenya yetu mam. Siogopi. Utapata bibi amepata mimba. Hako katoto sikako. Hii Kenya siogopi. Unga imepanda kuliko kodo. Hii Kenya bado na yamini. Siogopi tu.